Mvua mtazamaji itaendelea kunyesha katika maeneo ya magharibi ya nchi na pia maeneo ya kati. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Tuangazie jinsi hali itakavyokuwa kesho asubuhi ambapo vipindi vya jua vitashamiri katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya Isiolo, Garissa, Mandera na viunga vyake hadi katika maeneo ya Ziwa Turkana. Maeneo ya Kisumu na viunga vyake kutakuwa na manyunyu ya mvua katika sehemu chache. Mwambao wa pwani kutendelea kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitendelea katika maeneo ya kaskazini mashariki na pia maeneo ya Ziwa Turkana. Maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho na Nakuru kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nyeri na maeneo ya Meru kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tuna kile kati ya nyuzi 24 na 15. Ni hayo tu mtazamaji kwa sasa hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.